Lakini mimi naona mumepinga. Sasa mbona mnapinga? Sasa mnataka nitoe maji wapi ya kuwapatia? Mnataka pesa kwanza? Mnataka nini? Lakini lazima nitafute maji niwapatie. Nitafute mahali ngine maji. Na hii ya ndarugu. Hapana, lakini tutakuja tuongee. Mniambie shida iko wapi ndio nitatue. Kama kuna shida mahali, si mimi ndio ni rais? Si mimi ndio naweza kupanga? Sasa mimi nataka tukuje tukubaliane na nyinyi. Kwa sababu hamwezi kukaa bila maji. Si lazima niwapatie maji? Ama namna gani? So mimi nataka nikuje nikubaliane na nyinyi, hiyo maji itatoka wapi? Itatoka namna gani? Kama ni pale ndarugu iko na matatizo, tafadhali mnisifanyie maandamano, mniambie shida iko wapi, nitatatua hiyo shida. Nego. Mnasema nikuje? Tukubaliane. Mbele ya maneno yote. Haya, nitapanga vile tutakuja tukubaliane. Nego. Lakini si lazima tutoe maji, jameni, mkunywe maji. Hiyo ni mzuri, mkunywe maji na tutapanga vizuri. So tumekubaliana mambo ya ndarugu na maji, tumekubaliana mambo ya Karemeno na maji, na tulikubaliana watu wa Thika pia watakunywa hii maji ya kutoka hapa Karemeno. Tumekubaliana pamoja namna hiyo. So otherwise, asante sana. Wacha nimuite leader wa majority katika bunge letu la kitaifa, Kimani Ichung'wa. Nimwaka nani kuona mudhamaki mudhenya. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati wa kuomba kura? Kila siku tulifika hapa usiku. Lakini hawa watu wa Gatundu North na Kamwangi ni wangwana. Walisema hata kama wanakuona kwa giza. Na wakasema hata Rigiji wamemuona kwa giza. Mchana wataona jina yako na watakupea kura.